sawa niambie, kuna nini? Hasa unanisikia unisikilize? Kwa hiyo kazi zako na mimi kukuita muhimu nini? Asha, naomba uniheshimu. Kumbuka kipindi na kupangisha hii nyumba nilikwambia kuwa na mke wangu na mtoto anaitwa Maria. Nimemwacha mume Maria kwa ajili yako. I don't want to eat. Tabia yake kaanza leo. Ukiacha simu hapo tia, ukiacha hela hapo tia. Kiwepesi wepesi tu nimwambie mdomo wake amepotea. Ule ni mkono mkono lakini si wizi. Nitanisomea lalbadili mie. Yule mwanamke sisi wanaume. Mmezidi kunyanyasa. Mmezidi kunyanyasa. Tuheshimiane sawa? Tuheshimiane. Mnielewa vizuri? Wewe usitakiwa ni kitu gani? Nasi tu. Siwezi kutoa siri hasilani.